changamoto nyingi, unakuta watoto wa kike wanakuwa ndio wanaoathirika sana. Changamoto zetu tumeweza kuziweka katika makundi, lakini kikubwa sana wadau hapa ni wawili, angalia upande wa wazazi na wanafunzi wenyewe. Changamoto ya kwanza ni wazazi kuwapokea wanafunzi nyumbani siku za Jumamosi na Jumapili kama hivi, ikiwa wazazi wanatambua kabisa wanafunzi hawapaswi kuwa huko. Siku za Jumamosi na Jumapili pamoja na Ijumaa huwa ni siku za ibada, na kama shule imetoa utaratibu wa kuwaruhusu wanafunzi wote kwenda kwenye nyumba za ibada na baada ya hapo kurudi shuleni. Lakini changamoto hii ipo mara kwa mara, watoto wanaoenda kwenye nyumba za ibada ni wachache, lakini wengi wanarudi manyumbani na wazazi wanawapokea, hata wakati mwingine wanawaficha. Sasa inakuwa ni tatizo kubwa, sababu lengo ambalo tumelipanga linakuwa halitimii. Jambo la pili ni wazazi kuendelea na tamaduni za kuwacheza ngoma watoto, na hasa kipindi cha shule. Kwa hiyo mila na desturi hizi bado zinaendelea, na shuleni kwetu hapa tumekuwa ni waanga pia. Wazazi wanachukua watoto kisha masomo wanaenda kucheza ngoma. Changamoto ya tatu pale wazazi ni kukosa ushirikiano wa kimalezi, especially upande wa mzazi wa kiume baba. Watoto wa kike wanapata changamoto hiyo kubwa ya kukosa malezi upande wa baba, sababu unakutana na kesi nyingi ambazo tunakutana nazo hapa. Mama ni msababishi, baba yeye sauti hana, na baba yeye hata mwanaye anakuwa mfahamu. Kwa hiyo sasa malezi ya upande mmoja yanakuwa ni changamoto kubwa, na wakati mwingine wakina mama hao wanakuwa upande wa watoto wao wa kike na wanaendelea kulea ugomvi. Changamoto nyingine kwa wanafunzi wetu wenyewe ni swala zima la kushindwa kujitambua. Mheshimiwa, leo umekuja hapa, tuna imani pia utawapa baadhi ya mbinu za kuweza kujitambua zaidi. Tunaongea nao mara kwa mara, lakini bado kujitambua kwa baadhi ya watoto wa kike, sana sana hao wadogo kidato cha kwanza mpaka cha nne, imekuwa ni changamoto kubwa. Mtoto anaona yeye yuko tu shuleni hapa, lakini kaja kufanya nini yeye haelewi. Sasa changamoto ya tano ni kuchelewa kurudi shuleni mara shule zinapofunguliwa. Hii ni changamoto kubwa sana. Hawa watoto huwa wanachelewa mno kurudi shuleni, na hata ukipita mitaani huko unakuta kidato cha kwanza, cha tatu wapo wengi sana, na sababu nyingine hakuna. Changamoto ya sita ni kuto kuzingatia muda na kushindwa kujituma kufanya kazi mbalimbali. Hapa watoto wengine ni wavivu mno, kufanya tu kazi zao na kazi za kwenye jamii hapa ni mtihani mkubwa. Lakini hapa wenyewe wanaijua hapa wanaweza, wanawake tu wana nguvu, lakini hao wenyewe wakati mwingine wanatuangusha. Kwa hiyo nadhani leo mtatusaidia kuwafanya watoto kidogo waweze kutambua, kwa sababu ni akina mama wa baadaye. Sasa kama wanakuwa wavivu, zani ni kama wanaenda kutengeneza kitu ambacho kinaeleweka. Changamoto nyingine ni malipo kwa wanafunzi wanaoishi hapa shuleni, kidogo imekuwa ni changamoto. Na changamoto hii wazazi wenyewe wanakosa kabisa ushirikiano. Ni kweli rais wetu alitoa elimu iwe bure kwa ajili ya watoto, lakini tukumbuke kwamba shule hii ni bweni pamoja na daharia kwa hao watoto wao wengine. Sasa wanapokuwa hapa shuleni wanapaswa kulipia chakula pamoja na kule hostel wanapoishi, kwa sababu kile chakula ambacho wamekula nyumbani sasa kinatakiwa kiambie shule. Lakini kumekuwa kuna changamoto ya kuto kulipa malipo haya kwa wakati. Sasa inapelekea utawala ama uongozi wa shule kuwaza sana, sasa tunafanya nini ili watoto wapate chakula, waweze kula na kuendelea kusoma kwa bidii. Kwa hiyo shuleni kwetu hapa makadirio ni wanapaswa kulipa ₺25,000 kama kwa muhula, pesa ya chakula pamoja na gharama za hosteli. Kwa hiyo kwa mwaka mzima ni ₺250,000. Lakini wapo ambao wanasoma hapa tangu walipoanza, mpaka mwingine yuko form 4, mwingine yuko form 3, yeye kulipa chochote. Ni kama wanafunzi anatumia shilingi 860 kwa kula kwa siku. Changamoto wa wazazi katika kuwapatia mahitaji muhimu watoto wao wa kike. Pana changamoto, sio wazazi wote ambao wako kwenye nafasi nzuri, sababu kuna
watoto hapo wanatoka kwenye mazingira magumu sana. Sasa wazazi pia wanakumbana na hiyo changamoto ya kushindwa kuwapatia vifaa mbalimbali watoto wao, ikiwemo swala kubwa la kuhifadhiwa ama pasi. Kwa hiyo wakati mwingine pia inapelekea vishawishi hao watoto, sasa anaona anaweza kupata wapi, unakuta wanajiingiza katika mambo yasiyofaa ili kuweza kupata haya mahitaji. Na wanafunzi wengine hapa wanalalamika kabisa, mimi mama nimemwambia nina shida na kitu fulani, lakini hataki